Hello guys, so as I told you, hizi ndio kazi zinazopatikana Nakuru County. So kazi za mchei, ninaona hapo kazi imebamba mbaya sana. So kazi kama hizi zinapatikanaga sana kwa urahisi na haraka . So niliwa show kwa kuna video ingine niliwakumbusha ama niliwa show kwamba kazi zinazopatikana kirahisi sana Nakuru County ni moja wapo ni kazi ya mjengo na inalipa poa. Nimeuliza hapa bei nikaambiwa ama yani mshahara ya kila siku nikaambiwa kwamba mtu wa mkono hapa analipwa 600 na fundi analipwa 100 analipwa 1200. So hii ndio kazi ambayo unapatikanaga sana huku kwa kirahisi, lakini watu udharau, sijui mbona, but ni hivyo hivyo. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts, over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas, think I'm okay.